Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kuna habari ambayo tumezipokea kutoka upande wa Jomo Kenyatta International Airport, lakini kabla sijakusomea hizo habari nataka kwanza usikilize hii video ambayo imetengenezwa na KTN. Alafu ni kueleze habari zaidi kuhusiana na mambo ambayo yameweza kufichuka kutoka upande wa Jomo Kenyatta International Airport. Mtazamaji wangu, kwanza tazama hii video. After weeks of push and pull over the controversial deal on lease of JKIA, Adani has now come out to give its part of the story regarding the matter. Adani Group, in documents presented to court, has accused the Kenyan media of allegedly giving false information about the deal. The company says there is no agreement yet on the lease of JKIA. In a response to a case filed by the Law Society of Kenya and Kenya Human Rights Commission, Adani says following reports of a dilapidated airport, it followed the due process and lodged the privately initiated proposal with Kenya Airports Authority on March 1st, 2024. 17 days later, on March 18th, 2024, KAA wrote to Adani confirming that their proposal had been received and cleared the project to proceed to the next phase, the feasibility study phase. Adani said 10 days later it had already submitted the feasibility study report detailing the environmental, social impact of the project and how Kenyans will get value for their money if they took charge of the airport. Adani said in compliance, they handed over all the requirements, including incorporation and corporate documents, tax compliance and finance compliance, and now the matter is with KAA to engage in negotiations for the next phase and dismiss claims that it had leased JKIA for 30 years. The Indian firm claims it learned about the sorry state of JKIA through media reports and got interested since it is involved in the business of improving airport standards in developing countries. The firm said, and I quote, "According to the articles, there have been several attempts by the government of Kenya to refurbish JKIA by engaging various local contractors who are unable to improve the infrastructure and status of JKIA," end of quote. The company further said it got interested following demonstrations by workers from various departments of JKIA lamenting over poor working conditions. It has refuted allegations that they bribed Kenya's officials to bag the deal, adding that it only paid 6.5 million shillings to Private Partnership Facilitation Fund as required by the law. Adani says part of the deal was to establish a new passenger terminal build and refurbish the existing passenger terminal buildings to increase the passenger capacity, provide state-of-the-art amenities and facilities within the proposed new terminal and also the existing terminals. It was also to enhance the airside pavement works, including construction of new taxiways, rapid exits taxiways and aprons, and undertake other improvements as necessary for modernization of JKIA. Further, the firm said the plan will be a beneficiary to Kenyans as it will create job opportunities for both skilled and non-skilled workers. The High Court temporarily suspended the proposed leasing plan and directed the case to be heard on October 8th. So mtazamaji wangu, kazi ni kwako sasa kama utaamini Kenyan medias ama utaamini Adani. So wacha tuangalie whistleblower vile anasema mtazamaji wangu kuhusiana na Adani na JK Jomo Kenyatta International Airport deal. Kama vile unaona hapo kwa screen, Adani whistleblower explains why JKIA deal is yet to be signed. Unaona mtazamaji? Nelson Manya ambaye ndio alikuwa whistleblower ama ndio alikuwa mtu wa kwanza kuweza kuwafungua Wakenya macho kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu Wakenya wangeshirikia tu airport iliuzwa na mambo yakaisha ipo. Kama sio huyu Nelson, bila shaka ungekuja kupata kwamba Jomo Kenyatta International Airport kumejaa Wahindi na hujui ni nini kiliendelea, kwa sababu ingefanywa chini ya maji. Lakini Nelson Amanya ndio Mkenya wa kwanza ambaye alijitolea na kuwafahamisha Wakenya kutokana na habari ambayo alipokea kwamba airport inaenda kwa Adani. So Nelson Amanya, the man who blew the whistle on the Jomo Kenyatta International Airport Adani deal on Wednesday, confirmed the contract is yet to be signed, which he attributed to the public uproar that ensued after he leaked details.
The whistleblower, speaking from France during an interview with KTN News, said the deal has not been signed yet because, of course, after I exposed it, things slowed down. If I did not expose it, it would have already been signed. That is true kabisa. Ingekuwa wamemaliza hiyo kazi kitambo sana. He went on to add that the deal was see, and this was the reason why Transport Cabinet Secretary Davis Chirchir took time to appear before the Senate. According to Amanya, Chirchir did not reveal everything that was included in the proposal while making his submissions on the floor of the House. Amanya even name dropped a senior Kenya Kwanza politician who allegedly received bribes to hasten the deal. The whistleblower went on to dare the government to provide documents to prove what he was saying is not fact. The whistleblower attributed JKIA sorry said to mismanagement, revealing that a Chinese film had been contracted in 2020 to repair the leak in roofs at the national airport, even the problem persists to date. Do you know that there was a tender of 1 billion that was issued to a Chinese film for them to repair the roofs? The first time they were given this tender was 2020, I believe, and then when CS Mukomen was in power, they were called again. So mtazamaji, kulingana na hiyo habari yake Amanya, anasema kwamba kama sio yeye kuzungumza vile alizungumza, bila shaka siku hii leo tungekuwa tunasema kwamba ama tungekuwa tunaona waindi tu pale Jomo Kenyatta International Airport wakiwa wanafanya kazi pale, kwa sababu wangekuwa tayari wamesign hiyo deal. Lakini kwa sababu alizungumza, na mambo ndio sababu mambo ambayo ndio sababu mambo ilienda polepole wakati alizungumza, kwa sababu wa Kenya walianza kuifuatilia, media ikaanza kuifuatilia, jambo ambalo alikuwa inalojulikana na mtu yoyote. Lakini baada yake kuweza kuzungumza tu ndio ikaanza kufuatiliwa. So mtazamaji wangu, anasema kwamba kuna kampuni ya China ambayo ilikuwa imepewa hiyo kazi ya kurepea ile roof ambayo ilikuwa inamwaga maji wakati wa mvua. Anasema kwamba hiyo ilikuwa mwaka wa 2020, na anasema pia kwamba lazima Kipchumba Murkomen wakati aliingia kwa ofisi aliongea na hao watu wa kutoka upande wa China ambao waliweza kupata pesa ama ambao waliweza kupewa hiyo contract. Unajua kuna habari ambayo former BAT MP alikuwa amezungumza juzi kusema kwamba Kipchumba Murkomen pamoja na Kemani Ichung'wah walipokea two billion Kenya shillings ili waweze ama kama bribe ama kama ongo, ili waweze kuhakikisha kwamba wamepeana hiyo airport kwa Adani group, jambo ambalo Adani wameweza kupinga na wanasema kwamba hiyo ni mambo ya media. Media ya Kenya ndio imeweza kuongezea chumvi na kuharibu mambo yote, kwa sababu wao wanasema kwamba walikuwa wanataka kuja tu kusaidia, kwa sababu waliona vile ilikuwa ina leak wakati kunanyesha sorry. So walisema kwamba hiyo ndio sababu ambayo iliwafanya wakuje kuangalia, kwa sababu inasemekana wanasema kwamba waliona kwa mitandao airport ikimwaga maji, na wakasema kwamba kwa sababu wana deal na mambo ya airport, wate wakuje wasaidie Kenya kuweza kutengeneza hiyo airport halafu waichukue for the next 30 years. So hiyo ndio habari ambayo iko kutoka kwa Adani group. Lakini pia whistleblower ambaye alituambia kuhusu mambo ya Adani anasema kwamba hiyo sio sababu. Kama hiyo ndio sababu, basi wangekuwa wamesign deal. Lakini anasema kwamba Wakenya ndio wamezuia hiyo deal kufanyika, kwa sababu kama sio Wakenya, basi sasa hivi ingekuwa imeenda through. Lakini kwa sababu Wakenya wamezungumza sana, ndio maana imeweza kuzuiliwa kwanza ama imeweza kusimamishwa kwanza. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe unaamini Adani group ama unaamini waandishi wa habari wa Kenya pamoja na whistleblower Nelson? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, tarejea hivi punde na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.